kilichoko Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wameomba serikali ya kaunti hiyo kurekebisha sehemu hatari ya barabara ya Gasuria Moyo ambayo imesababisha vifo vya watu wengi na mifugo. Kulingana na baadhi ya wakazi, hali mbaya ya barabara hiyo imesababisha changamoto kadhaa katika kutimiza shughuli zao za kila siku na hata wakati wa kuwapeleka wagonjwa hospitalini. Aidha, wafanyabiashara kama wale wa Mogoka wameathirika, kwani wamelazimika kusafiri umbali ama mbali ili kuweza kuepuka sehemu hiyo hatari. Mtaro mnauona hapa ni kwa barabara ambayo inafaa kupitia wanakijiji wa hiki kijiji, na wakati hakukuwa na huu mtaro barabara ilikuwa sawa, lakini wakati barabara wakati mvua imekuwa nyingi kumekuwa na mmomonyoko wa udongo na mchanga ikabebwa kukawa ni hatari. Huu mtaro umekuwa hatari kwa wanyama, kwa watu, kwa watoto. Watoto wanapoenda shule inakuwa ni hatari, sababu hii ndio njia ya watoto kupitia wakienda shule. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kututengenezea, serikali ya kaunti, wale ambao ni wahusika wa serikali ya kaunti, tunawaomba kaunti ya Embu waweze kushughulikia huu mtaro, ni hatari kwa wakaanzi wa wanakijiji wa hiki kijiji chetu. Ile jina Gasuria Moyo imetokana na ile hatari ambayo iko hapa. Mifugo ikipitishwa hapa isukumane, kukua na msongamano wa mifugo, sababu ngambo ya Gidoli kuna mifugo wengi. Ikisukumana hapa wenye itaanguka hapa itoki hapo ikiwa ngombe tena ama buzi tena inatolewa wangu hapo ikiwa nyama. Hiyo ndio sasa tukaona kuna hiyo hatari. Pia watu wa bodaboda wale wanapitisha hapa mira, na una wakazi wengine hata wenye wanakuja hapa ambao hawajui ile mteremko iko hapa. Wanakuja hapa wanapata ajali hapa. Hata kuna wakati tuliweza kuokota mtu mmoja hapa aliumia sana na hakuweza kusurvive. Tuangazie taarifa nyingine, lakini tunasalia katika eneo hilo la Mlima Kenya.